ndani yenu. Ndio. Haleluya. Lakini ukikumbuka amesemaje ya kwamba kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Sasa anasema ya kwamba ni roho wa baba yenu anayesema. Ndio, endelea. Niparudie baba. Kwa kuwa si ninyi msemayo, kwa kuwa sio nyie mnaosema, bali ni roho wa baba yenu, asemaye sio nje au nyuma ya nyumba au nyuma ya masikio. Asemaye ndani yenu. Ndio, endelea. Na ndugu atamsaliti nduguye. Anasema na ndugu atamsaliti ndugu yake ili auawe, ili apate kuuawa. Na baba atamsaliti mwana. Anasema na baba atamsaliti mtoto wake, na wana watainukia, na watoto watawainukia wazazi wao. Ndio, ili wapate kufa na kuwafisha na kusababisha kifo. Ndio. Haleluya. Amina. Niendelea hapo 22. Nanyi mtakuwa mkichukiwa. Anasema nanyi mtakuwa mkichukiliwa na watu wote kwa ajili ya jina la Yesu. Lakini mwenye kuvumilia, lakini atakayevumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. 23. Rabako setida. Anasema lakini mtakuwa mnachukiliwa kwa ajili. Fikiria. From nowhere, mtu anaamka anakuchukia wewe. Ni mtumishi wa Mungu. Ndio. Mtu anaamka anakuchukia. Ndio. Huku unaifanya kazi ya Mungu. Ndio. Unasoma maandiko yale, Biblia ile, lakini mtu anakubali kuwa farisayo. Nisikilize wewe farisayo, unanisikia? Ndio. Ni mambo mawili ubadilike, na kama ubadiliki haustahili kuishi. Kwa mujibu wa Biblia haustahili kuishi. Maana wewe ni muasi, na maandiko yanasema dhambi ya uasi ni sawa na dhambi ya uchawi. Ni kweli kabisa. Sikiliza nikwambie, mtu anapokuchukilia kwa kazi ya Mungu unayoifanya, ujue kuna kitu umemzidi. Ni kweli prophet. Soma pale. Yes. 23. Ndio. Lakini watakapowafukuza anasema lakini watakapowafukuza katika mji huu kimbilieni mji mwingine. Unajua anamaanisha nini? Unaweza ukaenda sehemu ukafanya injili, sawa? Ndio. Ile sehemu wakatokea kukuchukia. Ndio. Lakini ukumbuke unafundisha maneno ya Mungu. Ndio. Biblia ni ile. Ndio. Unafundisha watu wache dhambi. Amina. Wache kuvuta bange. Ndio. Wache mirungi. Ndio. Wache kusagana. Ndio. Wache kulawitiana. Ndio. Waache matendo maovu. Ndio. Unaelewa vizuri? Ndio. Waitii serikali. Ndio. Ili wampendeze Mungu. Ndio. Unaona? Naam. Unafundisha mafundisho. Ndio. Unafundisha mafundisho ndani ya kanisa. Ndio. Hata kwa wale ambao wapo nje ya nini? Ya kanisa. Amen. Lakini kama nilivyokuambia, anainuka mtu anakubali shetani amtumie. Ndio. Kwa ajili ya kupinga neno. Ndio. Watu kama hao, ndio maana yake wana roho ya uherode na ufarisayo. Ndio. Wewe mpendwa msikilizaji unanisikiliza, Nabii Mayaya, unaposikia mtu anakuambia, hata jana nimesema, mtu anakuambia Roman Katoliki hakuna Mungu, huyo mtu nakwambia kama nabii na araniwe kuanzia sahihi. Kwa hiyo kama Simiyu hawatutaki twende Morogoro, Morogoro hawatutaki twende Dodoma, Dodoma hawatutaki twende Kariakoo tukafanye kazi ya Mungu. Amen. Rabaka setete. Ndio, soma pale Waefeso 4:1. Lakini nawasihi mimi niliyemfungwa, kwa hiyo nawasihi mimi niliyemfungwa, mwenende katika Bwana. Ndio. Kama nilivyostahili. Kwa hiyo nawasihi mimi niliyemfungwa katika Bwana, mwenende kama nilivyostahili wito wenu. Mwenende kama mlivyoitiwa. Sawa. Mstari wa pili. Kwa unyenyekevu wote na upole kwa uvumilivu. Tukionyesha unyenyekevu wote na uvumilivu. Mkichukuliana katika upendo. Tukichukuliana katika upendo na kujitahidi. Tunapoweza kusimama vibaya, mpendwa msikilizaji, upendo upo. Haupo baba. Upendo upo. Haupo. Sawa, endelea. Na kujitahidi. Ndio. Na kuhifadhi umoja wa roho katika kifungo cha imani. Ndio. Mstari wa 4. Mwili mmoja na roho moja. Kama mlivyoitiwa katika tumaini moja. La wito wenu. Bwana mmoja. Imani moja. Ubatizo mmoja. 6. Ndio. Mungu mmoja. Naye ni Baba wa wote. Aliye juu ya yote katika yote. Na ndani ya yote. 7. Na kila mmoja wetu. Alipewa neema kadri ya kipimo chake. Alifanya nini?
alipewa neema kadiri alifanya nini? Lakini kila mmoja wetu ndio alipewa neema kwa kadiri ya kipimo cha kipawa chake alichopewa na Mungu, ndio alichopewa na Kristo.